Halo Tanzania, hii ni Basket 255 session yako, hii ni weekly recap. Na leo katika weekly recap tunazungumzia basketball ya wanawake. Katika basketball ya wanawake tumeona kwamba ina cost au kuna changamoto zinatokea. Sasa sijajua tatizo linakuwa ni la wachezaji, kwa sababu wingi wa timu, kadri siku zinavyozidi kwenda timu zinakuja zinakosa morali, zinashuka. Zinakuja zinakosa morali, zinashuka. Sasa hivi ushindano umekuwa ni mdogo sana, mpaka wao wenyewe wachezaji wa basketball kwa upande wa wanawake wengine boreka, na mashabikio pia wanaboreka kutokana na hiyo hali. Sasa hii ni challenge kwa viongozi na pia na kwa wachezaji. Tuwasikilize wachezaji walio wakizungumzia tatizo ni nini hasa ambalo linasababisha kwa wanawake isiwe kina ushindani mkubwa au kisiwe kina mvuto mkubwa mpaka sasa. Kwa jina naitwa Winifida Zabloni, nachezea timu ya JKT Stars kama team captain wa timu hiyo ya JKT. Timu wasichana wengi hatupendi kufanya mazoezi kwa sababu tunaogopa watu watakomaa, pia hatupewi vipaumbele kwa timu za wasichana. Kwenye upande wa dada waongeze juhudi, watupe vipaumbele sana sana sana. Nilivyokuwa nikiwa nacheza basketi, yani ilivyokuwa ni mpaka sisi wanawake timu zilikuwa ni nyingi sana, nyingi. Yani kiasi kwamba hata ukiambiwa ba leo kuna mechi labda ya JKT na bana Kagwa, yani kwanza ukisikia tu vile watu kwanza watajaa uwanjani, ile game inakuwa ina upinzani. Umeona? Kwa sasa kwanza unakuta hata nyinyi wenyewe mnaocheza mnakuwa mko serious kile kinachofanyika. Na ndio maana hata zamani wadhamini walikuwa ni wengi. Sasa unakuta mtu hawezi kutokea udhamini kutokana na nini? Labda unakuta mtu mechi labda mnasema ba JKT labda na Kurasini au na Oilers Princess. Sasa mtu aweza akatoka huko kwa sababu nataka nidhamini basket, afu nakuta mbaya zaidi labda ile mechi inapangwa labda ni mida labda ya 9 au 10 ambako labda ndio watu wengi wanakuwa wamejaa uwanjani. Sasa mtu anapofika pale amekaa pale jukwani anaangalia hii JKT na Princess inakuwa haina upinzani. Hawezi akatoa pesa zake akadhamini, anaona huu mbona kama ni mchezo wa kitoto. Lakini wanatakiwa watafute timu ambazo zinakuwa ni timu ambazo ni strong na timu ambazo zina upinzani, na kuwa basket nzuri ni ile funga ni kufunge. Sio unakuta basket ya kipindi cha kwanza kinaisha basi 30, timu nyingine ina 10. Mtu hawezi akatoa pesa zake akadhamini. Kwa sasa inabidi timu za wanawake ziandaliwe ziwe strong. Sababu ukiangalia hata unapoenda mashindano ya nje, mdada akikupitia unaweza kusema nimegongwa na mwanaume au nini. Hasa lakini unakuta sisi kwetu huku, yani ukimpitia tu mtu unaweza kati wanasukuma, wanapiga, wadarua. Lakini ni mtu atumii nguvu. Sisi tumezoea basketi yetu kucheza, tumerelax, tumejilegeza. Kwa mimi nachoomba viongozi wa mkoa basketi, viongozi wa taifa basketi na viongozi wa Chaneta wafanye kama zamani. Wakae meza hii moja, waongee, wapange kalenda. Kwa mfano kwa sisi timu za taasisi wakitupangia kalenda, ina maana netball inakuwa inajua mwezi wa 7 au wa 8 kuna ligi daraja ya kwanza. Labda na huku labda kuna klabu bingwa. Kama basi ligi daraja ya kwanza kama itakuwa ni mwezi wa 8, basi hapa klabu bingwa mawili. Waweke mwezi wa 9 au iwe mwezi wa 7. Kabla ya nini haijakutana na ligi daraja ya kwanza netball. Hey. Kama kuna mashindano ya kitaifa, basi waangalie netball kuna mashindano gani hapa ya kitaifa. Lazima wapichanishe. Wakifanya hivyo ratiba itaenda vizuri. Na ndio maana hata sisi unakuta muda mwingine tunacheza nafika katikati ya game tunatoka. Inakuwa sasa mnacheza hapa, kuna mashindano ya taifa ndaba yanafanyika Zanzibar, huyu anafanyika Nairobi. Lazima tutaenda kule huko, hatuwezi kucheza. Kwa nafasi ambayo kwa tumekuwa kucheza finali inapotea. Mwisho wa siku kwenye finali unakuta ile timu labda ilikuwa cheza finali na sisi, inakuwa mnaba inapewa walkover. Sasa inakuwa ni mbaya. Kwa hata mkija mgeni rasmi, hii timu sio imepewa walkover, ilikuwa cheza nao imetoka imeenda nje. Kwa mtu mwenye akili ataona hamna organize nzuri. Kwa hiyo wakae wazungumze, wapange kalenda yao iwe moja. Hiyo itakuwa ni nzuri zaidi. Naitwa Lina Misanga from Vijana Queens, born and raised in basketball. A lot I could say ukilinganisha na basketball ya zamani kwa wanawake na basketball ya sasa kwa wanawake. Kwanza challenge kubwa, hakuna support kwa viongozi wetu, kuanzia viongozi wa wanaoshikilia ligi ya basketball Dar es Salaam.
support inakuwa ndogo. Yaani motivation ile hakuna. Ligi ya wanawake for instance, ligi ya wanawake DC inachelewa kwanza kushinda ligi ya wanaume. Kwa nini? Hakuna support. Team ziko chache. Sababu ya team kuwa chache ni hiyo hiyo, hakuna nini support. Mtu anaweza akaandaa timu anaona lakini na twin team yangu vizuri, alafu ya kwangu labda yana timu mbili. Alafu like uko opponent wako timu tatu, kwa hiyo inakuwa timu tano. Timu tano timu zake mbili inakuwa hakuna ule ushindani. Sawa. Inajulikana yani hapa timu fulani na timu fulani na timu fulani ndio nzuri. Ukiangalia Red Lion, Vijana Queens, ukirudi na timu za jeshi, ukirudi na Ukonga, hakuna new teams, hakuna new teams. Zinakuja, zina rise, zinakufa, zina rise, zinakufa kwa sababu ya support. Nadhani umewasikia wa wachezaji wa upande wa kikapu kwa wanawake wakisema wanayoyasema, lakini sasa baada ya kuwasikia wakisema hayo mambo, tulijaribu kufanya documentary na mwanadada ambaye ameweza kufanikiwa kupata mafanikio makubwa ndani ya miaka miwili au mitatu kwa upande wa wanawake. Amekuwa ni moja kati ya key players, kaperform vizuri, amekuwa ni inspiration ndani na nje ya uwanja. Na huyu ni Jasmine Bablia. Tumtizame Jasmine Bablia akizungumzia na experience yake katika kikapu, wapi alipotokea na wapi alipofika, nini alichokipata, basketball imekuwa ina influence kiasi gani katika maisha yake kwa ujumla. Naitwa Jasmine Bablia, ni mchezaji wa Don Bosco Lioness. I've been here for a while. And basketball is like my thing, you know, it's like a life to me. So most of people think women aren't really efficient in basketball or whatever sport that they're in. Basically, mwanamke anaweza akafanya kitu chochote anachotaka na anacho aspire to do. Una vitu vingi ambavyo they have to do with normal life, labda kazi, nyumbani, yani somewhere na maisha ya kawaida. Tanga kawaida, basketball imenishape in a way kwamba najua ni wakati gani niwe sehemu fulani na nini cha kufanya na katika mazingira gani. Jinsi ya kuishi na watu, jinsi ya kuassociate na watu wengine ambao wako tofauti na mazingira labda ambayo mimi naishi au mazingira ambayo mimi nimekulia. Kwa sababu kwenye basketball tunakutana na watu wengi. Watu wengi tofauti. Na most especially kwa mfano kama sisi hapa Tanzania, mtu kama mimi nimeanza basketball kubwani. Kwa hiyo unaweza ukakuta mnakutana na watu wengi tofauti, mmelelewa mazingira tofauti, mmekuja yani completely different people. Kwa hiyo mimi kama mimi imenijenga katika kujua mtu fulani, yani katika kusoma mazingira ya watu. Mtu fulani anaishi kivipi, anatakiwa umtreat vipi ili muende. So basically ni relationship wise. Na pia ndo kama hivyo. Kuwa committed sana sana na kitu ambacho unataka kufanya. Impact ya basketball katika maisha yangu ya kila siku na ya kawaida ni kwamba actually one and the most important thing ni kwamba through basketball nimepata a very big family and a small one of course. A big family as in terms of having new friends, you know, that's one of the family. Then a very small and loving family, yeah, I'm married to a basketballer. So yeah, that's one of the impacts. Then I traveled, I meet new friends, learn new cultures, that's it. Through it, nimepata mtoto, a very beautiful and cute baby boy. So he's like my universe, you know. So it's very important. Kwa hiyo basketball naiheshimu kwa sababu imenipa familia, imenipatia mtoto ambaye like I don't know, I can't even explain it. The feeling is so huge, but it's a beautiful thing. Kwamba basketball inakupa something you treasure, something like I don't know. That's it. Sasa kwa wadada, wasichana and everything. Wajua wasichana wengi tumekuwa kama vile
tuko kwenye hii shell ambayo tunaambiwa sisi kazi zetu ni za nyumbani zaidi. Kwa hiyo hata kama tuna kitu within us, tunakuwa ni tuna keep it to ourselves, kwa sababu basically tumekuwa katika mazingira ambayo yanatuambia kwamba sisi kazi zetu si hizi za michezo, si nini na nini. Lakini let me tell you and trust me kwamba msichana akishiriki katika michezo, kwanza ana gain ile self esteem. Kile kitendo cha kufanya mazoezi kinampa mtu, kwa sababu unakuwa in shape, unakuwa na afya nzuri, hata mwili wako unakuwa vizuri, and you really feel good about yourself. In most cases tumekuwa tukiona kwamba sports asasa kwa women imekuwa yani kama vile hamna mtu anayeipa kipaumbele. Na ni kweli tumeona, si Tanzania, si dunia nyingine, at least kwa wenzetu kidogo inakuwa fadhali fadhali, lakini hapa sports kwa wadada si ile sana, kitu ambacho si sawa. Naamini mwanamke ama mtu yoyote yule anaweza kufanya chochote ambacho anataka kukifanya. Kitu ambacho natakiwa kufanya ni just take that one step, whether it's a baby step ama whatever kind of step, you just take that step. Niambie moyoni mwako kwamba unaweza. Nadhani umeweza kumsikia na kumshuhudia Jasmine Bablia ni jinsi gani ambavyo kikapu kimekuwa kina influence kwake. Sasa tunarudi kwako mtazamaji. Wewe unadhani tatizo ni nini katika michezo hasa mpira wa kikapu kwa wanawake? Tatizo liko wapi? Shida lipo kwa viongozi kwamba wanashindwa kutoa morali na motisha vya kutosha kwa wanawake kuendelea ku maintain na timu za wanawake kuendelea ku maintain katika ligi, au tatizo lipo kwa wanawake wenyewe au mfumo wa michezo kwa ujumla wa Tanzania unafanya hii hali na kuwa ndivyo sivyo? Toa suggestion yako tujue ni nini ambacho unakiona katika hili. Asante sana. Kwa kumalizia, kuwa makini na coronavirus. Fanya mazoezi, mwili huo una joto la kutosha, kwa sababu kwa research zilizopo ni kwamba virus hawawezi kujidistribute kama mwili una joto la kutosha. Kwa hiyo tunachokiomba ni kwamba fanya sana mazoezi hapo ulipo, lakini pia hamna haja ya kufanya mtoko kama hauna kitu cha maana cha kukifuata nje. Naomba ukae ndani kama inawezekana, ili uweze kuepuka ili janga ambalo linaisibu dunia nzima. Kuwa makini, ukianza kuwa makini wewe, dunia nzima itakuwa makini. Asante sana, tutaonana na wewe tena wiki ijayo. Shukrani.